Your Excellency, First Lady Mama Rachel Ruto, the family of the late Joseph Tirop, all the leaders led by our Area Member of Parliament, Marianne Keitany, our Deputy Governor, Madam Lilita, waombolezaji wote, amjambo. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Okay, kwa majina ninaitwa Ambassador Julius Kito. Mimi ni PS wa Immigration and Citizen Services, na pia mimi ni rafiki wa jamii, na nimekuja hapa ili niseme pole. Pole sana kwa kulala kwa mwenda zake Joseph. Pole sana family, pole kanisa, pole viongozi wote, pole watu wa Kubujai, pole kwa taifa letu, pole kwa wanaofanya kazi nao, watu wa Central Bank. Nasema pole kwa kulala kwa Joseph. 52 years, Joseph alikuwa bado mtu ako na nguvu, aweze kufanya kazi, na tunajua kazi yake. Alikuwa amefanya kazi mzuri sana huko benki kuu, lakini tunashukuru Mungu kwa maisha yake. Tunashukuru Mungu kwa maisha yake. Na tunasema, Biblia inasema katika kitabu cha Ecclesiastes, there is a season and a time for everything under the sun. There is a time to be born and a time to sleep. There is a time for war and a time for peace. A time to plant and a time to harvest. So this time, the Lord has felt that we have to take our brother back. Na tunashukuru Mungu kwa sababu yake. Nasema family, poleni, tuvumilie, najua ni uchungu, lakini tuvumilie. Na tujue kwamba siku moja, Biblia inatuambia kwamba tutaonana na yeye tena. So sitaki kusema mambo mengi, nataka nimalizie tu kwa kusema, nimekuja niseme pole. Na kwamba, mimi nimepewa nafasi na Mheshimiwa Rais, kama PS wa Immigration, kwa kutengeneza mambo ya passport, kutengeneza mambo ya ID, mambo ya birth certificate. Na saa hii tukiongea hapa, passport ni siku saba unapata passport yako. Nilipofika hiyo ofisi ilikuwa inachukua miezi tatu, miezi nne, lakini saa hii within a very short time, tukisupport hii program ya Rais ya labor migration, una apply, sio lazima ujue mtu, sio lazima upige nani simu, within 7 days unapata passport yako iko tayari. Sababu ya kazi ambayo tumefanya huko Immigration. Jambo la pili ni kwamba tumeanzisha pia, Rais alianzisha pia mradi wa maisha, digital ID. Na tunavyojua ID inaendelea kupata new features na many generations. Nataka nianze niseme hivi, nimesikia changamoto hivi karibuni ya watu kusema ID kwaje. Tulipoingia ofisi, Mheshimiwa Rais alituamrisha tuweze kutengeneza the third generation IT. Inaitwa maisha ecosystem. Na hii maisha ecosystem iko na 4 components. Component ya kwanza inaitwa maisha namba, ambayo watoto wote wanapewa wakizaliwa. Ni namba ambayo mtoto atatumia akizaliwa kwa birth certificate, akienda primary anatumia hiyo namba kama registration number, akienda secondary, akienda university, the same number, akienda, akifika 18 years, hiyo inakuwa ID number, akimaliza university, hiyo inakuwa PIN yake, inakuwa namba yake NHIF, namba ya kila kitu, inaitwa maisha namba. Hiyo ndio kitu Mheshimiwa Rais ameanzisha. Second component ya hii maisha ecosystem, ni kitu inaitwa maisha card, the third generation ID. Na wacha nitoe tu kwamba, unajua tuliposhika uhuru, tulikuwa na nafasi. Tumebaki nyuma. Lakini kwa sababu ya intervention ya Mheshimiwa Rais, kazi imeendelea mbele hivyo. So nataka kuwahimiza watu wetu ambao wanakuja, tuchukue maisha card, the third generation ID. Component ya mwisho ni kitu inaitwa maisha database, maisha integrated database. Data yetu yote imekuwa connected.
katika state department yangu. All the data is connected to KRA, is connected to NHIF, is connected to education, is connected to agriculture. All the data is connected to the entire government in what we call Maisha Integrated Database. Hiyo ndio kazi Mheshimiwa Rais ameweza kufanya kupeleka taifa yetu iende mbele. Sitaki kusema kunaenda kupita hapo. Nataka tu nimalizie nikisema kwamba tuendelee kuombea Mheshimiwa Rais, watu wa kanisa, watu wa nyumbani, tuendelee kumwombea, tumweke kwa maombi, kwa sababu amejitolea sana kutusaidia kama taifa ili tuendelee mbele. Kuna mikakati mengi, kuna mambo mengi ameweza kufanya ili taifa yetu iende mbele. Nikimalizia tu, pia mimi nafurahi kuwa area hii kwa sababu hapa ni nyumbani. Mimi natoka Kabarak Titi, unajua mimi nilienda huko shamba, lakini hapa hivi kwetu ni base. Naambianga Linus kwamba hapa hivi hata mimi niko na share kidogo ya kitu hapa hivi, kwa sababu hapa Kobucho ama hapa Serem pia ni nyumbani. So Maria nijua kwamba hata mimi niko nyumbani katika eneo hili. Nikimalizia tu, wacha ni introduce hiyo ambao wamefika saa hii. Tuko hapa na Mrs. Ellen Chepkwony. Ellen Chepkwony ebuye vipi? Ellen Chepkwony ni MD wetu wa Kenya Deposit Insurance Corporation, ambaye ni sister company ya Central Bank of Kenya. Tuko pia na Justice ambaye anafanya kazi mzuri sana, ambaye anaitwa Justice Kemei. Wewe Justice Kemei, asante sana. Pia ni Justice wetu, she's our high court judge hapa Nairobi. Asanteni sana watu wa Kobucho, na poleni sana family. Nimesema wacha nitoe story kidogo alafu muweze kuelewa. Hata huko shamba mambo yako salama, huko Waren tuko salama, tuko Gangari, tunajulika nyinyi shamba huko pande ya Waren huko hivi. Asante sana na karibu sana Mheshimiwa Waziri Kuria. Nimekusikia ukisema maneno mzuri mzuri. Najua you are very passionate about e-citizen, you are very passionate about progress of this country. Thank you very much for gracing this occasion. It's now my honor and pleasure, ladies and gentlemen, to request all of us to stand as we invite Rachel Ruto. Karibu sana, Your Excellency.